What's up, my good people? Assalamu alaikum. It's your girl Mariam Ham. If you're new here, you are most welcome. Please consider to subscribe, like, share, and comment. And if you're a returning subscriber, thank you very much for the support. I really appreciate. In today's video, it's all about cooking. Okay, leo tutafanya cleaning. Ni kupika ma cleaning. I think tutafanya tu cleaning tu kidogo. But okay, nitaanza na kuwapatia recipe. Recipe na wapatia recipe ya samosa. Kwanza kabisa nitaanza na kukausha mincemeat ama kukaanga mincemeat mpaka ishe hii maji yake. Alafu after hapo kuna spices nitatumia curry powder na Royco cubes na chumvi kiasi. Okay, sina black pepper, napenda kutumia black pepper. Alafu after hapo nitarudi niweke kitunguu nimetumia ile ya majani. Nitarudi niache ijikaange mpaka hiyo maji ishe kabisa, yani mincemeat yetu ikuwe dry kabisa. Mincemeat ikisha kauka maji kabisa, nitarudi niweke mafuta kiasi. Alafu nitaanza na kukanda unga. Unga nimetumia all purpose flour. Alafu nitarudi niweke chumvi. Ninakanda na maji baridi, so nitakanda pole pole mpaka unga yenye ijikande iwe soft. Unga kisha kuwa soft, ndarudi nianze kukata, nianze kutengeza madonge kama ambavyo unaona nikifanya. Nikisha maliza, so nitaanza na kuanza kuroll. Nitaanza kuroll, nitaanza kuroll to shape tudogo, ninaeka kando na paka mafuta tena na roll, tena ka shape kengine kadogo, naeka mafuta, ndekanilie hivyo zikiwa nene. Then tanza kuroll sasa size nyembo, nita roll size kama ya chapati. Alafu nikate mara nne, then tarudi niweke kwa pan isikuwe moto tena sana. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Oh, and if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. After hapo nitakoroga paste ambayo nitakuwa nikifunga nao samosa. Hii ni unga nimeweka na maji kidogo. Nitakoroga mpaka ikue kama uji uji hivi. So cause nitatumia hiyo ndio nitatumia paste ya kufunga samosa. Nitaanza na kukunja samosa. Okay, nina kunja upande ya left na right, alafu narudi na paka paste. Nitazichoma kwa mafuta, mafuta yenyewe isiwe moto sana. Myself right in my mind,
And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now, when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. Just you and I. Na samosa zetu ndio hizo, mashallah, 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 mashallah. Zimetokea poa. After kumaliza na samosa, nitaanza kutengeneza uso. Kuna mahali ninaenda. Okay, tunaenda Jazabegi, huwa tunaita Jazabegi. Kabla arusi, okay, sisi kulingana na sisi, kabla ya arusi, kuna kitu huwa tunaita Jazabegi na kitchen party. Kitchen party inafanywa kwa kina msichana, Jazabegi inafanywa kwa kina mvulana. So hii Jazabegi ni zawadi yoyote ambayo uko nayo, kama uko na leso, uko na dera, uko na marashi, uko na mafuta yako, uko na sabuni. Huwa tunaenda nazo, alafu sasa zinarudi zinaweka kwa bag. Hizi specific zinakuwa ni za bibi harusi. So nitaanza na kuscrub. Kuscrub nimetumia hiyo scrubber ya coffee. Alafu nikupaka kwanza, nitaanza kupaka. Alafu nianza kufanya shughuli zangu za nyumba. Then ikishakauka vizuri, nitaanza kukamua tu pole pole nikijiscrubigi pole pole. So nitaiwache ikauke, nitafanya kazi ya nyumba alafu ndarudi niache ikauke. After hapo, nitarudi ningie kwa bafu, nioge, nikioshaga uso, nikiscrub. Leo kazi sio mingi sana. Okay, warembo washaosha vyombo na wameosha nyumba. Sasa ni kupanga hizi ambazo already zishakauka, alafu na jikoni tu ni kupanguza panguza tu kidogo. Guys, I think sijuni huwa nina focused kwa wale ambao wameona video zangu. I think huwa nina focus sana na jikoni. Cause okay, napenda jikoni. Napenda jikoni. Napenda kupika, napenda jikoni yangu ikiwa safi. Vunjika hapa. So itabidi ninunue kioo kingine ireplaceable. Usi mind, sijapanguza kioo. Napanguza tu saa huu huu.
Choices you made, would you make them up? After nimemaliza na jikoni, nitaanza na kupika lunch. Okay, leo vyombo ziko mop. Na okay, kazi ikuwa mingi kwa sababu niko na warembo tunasaidiana. Nitawasaidia kupika lunch. Hiyo ni ugali na katakatia. Alafu scrub yangu ishakauka, ni sasa ndio na scrub uso upole upole tu nikijikamua uso. After nimemaliza kupika ndio nitaoga. Maji ugali ishachemka. Resipi ya lunch ni ugali na sukuma. Kukaanga mboga, nitakaanga na kitungu, mafuta, nyanya, royco cube, tomato paste na chumvi. Na napigia simu babako au kujie? Kwa nini umekuja mguu? Acha ndani nibadilishe mkuje mkule. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we like. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough.
I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasure. How do you measure my shoe? Hey! Welcome, salam. You met again, this is a nasi ni kuflash tu peke yake hiyo si mimi. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up, the world is waiting half a step beyond our door. Oh, and if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Unakula? Yaani nyinyi mjuagi vitu za ziko healthy, vitu za si healthy ndio mnang'ang'ana kukula. Ati? Ni uongo, paipe anatengenezaga nini tumbo. Eh, wenye mpaka hawana mwili kwenda. Meza maji. Unta. Uwezi kula mananasi kwa nini? Niko na watoto hawapendi chakula hiki. Yako ni kuli papai? Kama papai. Kwani unyeza kula papai? Nanazi nasikia sijui mara au sijui ni. Yaani waambie hizi junk food sijui kina indomie kina nini hizo wanapenda. Lakini ati matunda hivi, matunda kuna zingine wana choose za kukula. Ha? Mwenye nyumba ameingia? Yes. Apigiwe makofi. Papa mwenye nyumba. So after wamemaliza kukula lunch, wataanza kukunja nguo, alafu mimi sasa nitaanza kujitayarisha ndio niende jaza begi. Sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. Now kama kawaida huku ikifika saa 10 huwa tunakunywa chai ama uji. So hii ni uji wanatengeza hiyo saa 10. Watakunywa. Okay, leo hakuna snacks yoyote nitapika. Okay, nimezoea kuwapikia snacks but leo wanakunywa tu uji peke yake. Hii unga uji nilitumanishwa na mama rafiki yangu. Iko na vitu mingi, iko na nduma, iko na muhogo, iko na njugu, iko na hizi vitu za malenge, I think mbegu za malenge. So ali huwa anachukua na katakata, anarudi anazianika, then anarudi anasiaga. Najitayarisha, ni time sasa ya kuenda. Okay, nimekujua na my cousin na my auntie, au ndio tunaenda nao. Hai. Aya, mjibambe.
Atafanya nini? DJ, DJ, DJ.